Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kama tulivyotangaziwa na kuambiwa kwamba tarehe 29 ya mwezi Oktoba, siku ya Jumatano, ndiyo uchaguzi mkuu wa nchi hii wa kuwachagua viongozi hao niliowataja. Bali hivi sasa ni kipindi cha kampeni tokea tarehe 8 ya mwezi Agosti. Wenyewe wanasema kipenga kimepulizwa cha kampeni. Zitaendelea hizo kampeni mpaka tarehe 29 ya mwezi Oktoba. Sasa kwa haya maneno ambayo mmeyasikia, napenda kuelekeza nasaha zangu kwenye nafsi yangu na kwa Waislamu wenzangu wote, hasa kwenye kipindi hiki, kwa wale Waislamu ambao wamejiingiza katika jambo la siasa, ima wao wenyewe wakawa ni wagombea wa nafasi mbalimbali za kisiasa, au ikawa watu ni washabiki wanashabikia mambo haya ya siasa na kuwaunga mkono hao wagombea. Nataka niwanasihi Waislamu wenzangu, uchungeni utukufu wa Waislamu wenzenu. Nasaha zangu za kwanza. Lakini nataka niwaambie Waislamu wenzangu, mtu kuitwa mgombea wa wadhifa fulani wa kisiasa au akaitwa mtiania katika mchakato fulani wa kugombea, hili jambo hili haliwi ni kibali cha kuvunja heshima za Waislamu wenzako kwa sababu tu unagombea nafasi fulani au umetiania ya kugombea nafasi fulani. Hicho hakijawa ni kibali kwamba sasa unaweza ukavunja heshima za Waislamu wenzako, yani ukafumbia macho zile haki za Uislamu kwa sababu tu ni mgombea. Wallahi alazim, hicho sio kibali. Lakini pia tabia ya Waislamu wengi waliojiingiza katika mambo haya ya kisiasa, kuvunja misingi ya Uislamu na misingi ya undugu huu wa Kiislamu kwa maslahi tu ya kisiasa na kutafuta madaraka. Tabia hii iko kwamba vikifika vipindi vya uchaguzi, na kama leo hii au wakati huu wa kampeni mbalimbali, wanasiasa kwenye majukwaa mbalimbali wakinadi sera zao, pana watu wanachukulia kipindi hiki kwa sababu anahitaji nafasi, anataka cheo, basi anaweza akaivunja misingi ya undugu bila ya kujali. Ndugu zangu Waislamu, hilo halikubaliki. Bali fahamuni ndugu zangu Waislamu kwamba malaika wa Allah raqibun wa atid, kama walivyotajwa, malaika mfuatiliaji na yule mwandishi ambao tuko nao saa zote, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kalamu zao bado zinaendelea kuandika mema yetu na mabaya yetu. Kalamu za malaika hazijasimama wakati wa kampeni. Usije ukapotezea madhambi eti tupo kwenye kampeni bwana, kana kwamba madhambi hayafuatiliwi. Wale malaika wa Allah waandishi hawajasimama kuandika kwa sababu ya kampeni zenu, wanaendelea na kazi yao barabara. Bal Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun, bali Allah mwenyewe yupo, yuraqibu shu'una ibadihi, anafuatilia mambo ya waja wake. Wala yakhfa alayhi khafiya, hakijifichi kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msijisahau, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu kauli yoyote isipokuwa mbele yake yupo malaika mfuatiliaji, mwandishi, anaandika ulichokisema. Qala Allahu ta'ala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba. Wa kulla insanin, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi, tumemwekea mlinzi wake kwenye shingo yake.
anaandika mambo yako, minal hasanati wasayyiat, anajaza daftari lako. Wallahu a'lamu biibadihi, na Allah anawajua zaidi waja wake. Hili daftari hili utakuja kulisoma. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutakuja kumtolea mtu huyu siku ya kiyama daftari atalikuta limefunguliwa. Iqra kitabak, soma daftari lako. Haya ndio uliyoyafanya. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, jihukumu mwenyewe. Umeonewa? Allah Allah, ibadallah, enyi wanasiasa wa Kiislamu ambao mmejiingiza kwenye mambo haya, amamakumullah wa amamakumul akhirah, mbele yenu yuko Allah, mbele yenu kuna akhira. Iko siku mtakutana na Allah, na nyinyi mnafahamu pana wanasiasa wenzenu wanaitwa wanasiasa nguli. Waasisi wa siasa hawapo leo, pengine wala utajwi kwenye siasa, huna CV yoyote kwenye siasa. Wale wenzako manguli, waasisi sijui kadha, wengi wao saizi wapo kwa Mola wao, wanapambana na hesabu yao. Wa ana wa anti, na mimi na wewe, safari yetu iko karibu, tutakwenda tu. Kumbuka safari hii, usifanye mzaha wa kuwadhuru waislamu wenzako kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya siasa. Ndugu zangu, nikimalizia maneno yangu, tunapokea matukio mengi. Mimi hapa nazungumza na waislamu wenzangu msikitini, na wale ambao watanisikia, tuna wajibu wa kuzungumza na kunasihiana. Ndio utaratibu wa dini yetu. Imekuwa ni kawaida katika vipindi hivi vya kampeni, tunashuhudia, tunaona, tunasikia watu kufikia mahala wakavunja hizi heshima tulizozungumza hapa, wakayavunja haya matukufu ambayo tumeyazungumza hapa. Watu katika kipindi kama hiki, katika baadhi ya maeneo, matukio mbalimbali yanaripotiwa ya umwagaji wa damu. Watu wanafikia kumwaga damu, mtu akamjeruhi mwenzie na pengine Muislamu, au akamuondoshea uhai kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Matukio haya yanaripotiwa toka huko zamani na nyinyi mnajua. Bali kipindi kama hiki cha kampeni za siasa, mali za watu zinaharibiwa, watu wanafanyiana uadui kwenye mali. Utasikia fulani nyumba yake imechomwa, fulani duka lake limevunjwa, fulani gari yake imekutwa imepaki mahali haina matairi, vioo vimevunjwa, kwa sababu tu ni timu pinzani. Pana watu wanaona kwamba hiyo ndiyo kampeni na sasa hivi ni mapambano. Wanautupa kabisa Uislamu, kwamba ni ndugu yake amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mara nyingine anaswali. Bali kuna wengine wallahi wanaswali msikiti mmoja, au wanakutana misikitini katika baadhi ya vipindi, au kwenye matukio mbalimbali ya kidini, katika harusi za Kiislamu, katika misiba ya Kiislamu, katika vikao mbalimbali vya dini. Mara nyingine wanakutana wote, wamealikwa, lakini watu hawa watizame lugha zao wakiwa majukwani, wanavuana nguo. Kwa hivyo damu zinamwagwa kwenye kipindi hiki, heshima zinavunjwa na mali zinaharibiwa. Bali kwa upande wa heshima, hadith wala haraj, zungumza wala usiogope, kana kwamba wanasiasa wamehalalishiana kuchafuana, kuvunjiana heshima kwenye kipindi cha kampeni, kama vile ni halali. Mtu anaweza kazungumza jambo la kazua kabisa, jambo baya akalizungumza kwenye hadhara na watu wakalipokea kama ni kweli, au ni tukio la kweli akaligeuza. Halizungumzi kwenye uhalisia wake, analizungumza katika namna ya kumchafua ndugu yake, lakini uhalisia tukio haliko hivyo. Wanayafanya haya wanasiasa. Bali
wamefikia mahali wanasingiziana mambo, wanachafuana, kuna lugha za kuchomekeana. Mtu anachomeka jambo alafu anasema ni siasa tu, kipindi hiki kipita tutatubu bwana. Ndiyo siasa ilivyo, yani ukamchomekea mwenzio jambo likamtia huzuni na si la kweli, eti kwa kibali cha siasa. Bali pana wengine huvuka mipaka, si kutukanana wao wenyewe na kukashifiana, wanavuka mipaka mpaka familia za watu zinachafuliwa. Tunasikia katika majukwaa ya kisiasa wanasiasa wakiwataja wake za watu kwa kuwa tu ni mke wa mpinzani wake, wakiwataja mama za watu na baba zao, wakitaja ndugu, jamaa na marafiki ambao pengine wala hawahusiki na mambo hayo, lakini nikutaka kumkomoa huyu ambaye ninapambana naye. Ayuha nasu ibadallah, nasaha zangu, inawezekana pana watu hawana kitabu cha haki wala hawana sunna athabita wala hawana sheria ambayo inawaongoza, lakini nahnu ma'ashara almuslimin, sisi waislamu si kama wao. Nahnu indana kitab, waislamu tuna kitabu alquran, wa indana sunna, tuna sunna. Bali waislamu tuna muongozo wa dini. Kama kuna watu makafiri, sijui wa Kristo, sijui Mayahudi, wapagani, hutumia majukwaa ya kisiasa kuvunjiana heshima, kuvunja ukarimu wao. Kama kuna watu hao wakawa tayari kuzimwaga damu za watu, kuziharibu mali za watu, kuzivunja heshima za watu, kama wapo watu hao, sio sisi waislamu. Sisi ni waislamu, tuna dini, tunaamini kwa Allah kuna akhira, kuna hesabu za uadilifu, na tuamini sote tutakutana na hesabu zetu. Kwa nini madaraka ya kilimwengu, kwa nini vyeo vya kupita hivi vitufanye tuharibu akhira yetu? Kwani wallahi ukiupata huo uraisi, ukaupata huo ubunge, ukaupata huo udiwani, ndio umepata janna. Kwani ukipata vyeo hivyo au vikubwa zaidi, ndio utoelekea akhira? Itakuwa ndiyo kabali na lock kwamba huwezi ukafa. Wamekufa maraisi, wamekufa wabunge, wamekufa madiwani, wengine wanaugua maradhi mazito mazito mpaka uchaguzi umewashinda. Wao ni binadamu kama sisi, mimi na wewe tunaelekea huko. Nini kinakupa ujasiri sasa wa kuwa mkaidi, ukavunja heshima, ukawadhuru waislamu? La, sisi waislamu hatufungui milango hiyo. Wakati wa kampeni, nje ya kampeni, wakati wa uchaguzi, nje ya uchaguzi, nahnu ikhwa, sisi ni ndugu. Na pale ambapo maslahi ya kidunia ya kupata mali au ya kupata vyeo yatasababisha kuvunja undugu, tupilia mbali hayo mambo ya kilimwengu. Ibqa ma'al ukhuwa, baki na udugu, ndiyo thamani kwako, ndiyo heshima kwako. Anta musafirun ila Allah, wewe unasafiri kwenda kwa Allah. Vyote hivyo ni vitu vidogo sana, starehe chache sana. Tunakoelekea ni kuzito, panahitaji maandalizi. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni akiba ya safari. Akiba bora kwa Allah ni ucha Mungu. Hal ballaghtu